Guys, eu ia asta. Asta nu de alea. O pagină. Sau mai toca. Sau mai toca. Oi, Nicol. Nicol. Mai toca. Unde le cu aia fica cu ala? Nașcuru. Ok. Să salută rugea pe tine. Apana se zi cu bani. Dacă nu le pia mea, să se mai cunie pia cu toată US, am cu banis. Banis, thanks for everything. Mă lime, ce-o că rudi double, double. Dar tu e o papi? Acu cu mamă. Cu mamă. Cu contă pe vină? Nu, așa. Nu, așa. Sau, Nicol. Nicol, pietru în toată lipa ta, apă cu canjo, lipa în anumă, trică e mai bine. Se sa, o să vă duc. Sunt eu. Asta, Jeff. Jeff. Asta nu-i sana. Să simt cu ăndea sasa. Am un sapă cu ăndea sasa. Nilikuwa nje nikita customer kwa sauti, kanjo alikuja akanishika wakanipeleka station central. Ile pesa nilikuwa naitishwa cash bill sikupata kwa hiyo wakati. Nilikuwa naitishwa 10,000, kwa station nilikuwa naitishwa 5,000, lakini nilipokosa kapelekwa kotini. Kotini pia cash bill ikaongezeka ikakuwa 10,000 na singeweza pata. That's when nililetwa Lang'ata. Na bado sijapata hiyo cash bill, sipata hiyo kazi yangu. Kazi yangu ni ya kulipwa na commission kila siku. Sikuwa nimeajiriwa na mtu. But nilikuwa natafuta hiyo pesa ndio nijiajiri mimi mwenyewe. Upande wa watu wa kazi hakuna mwenye amekuja. Na bosi yangu alikuwa foreigner. Nikaa kufikishwa habari jula wakati tulishikwa. Tulikuwa tu mimi na mfanyikazi mwenzangu. So hata tukitoka tuliacha duka hivyo, sidhani kama amefikishiwa report.